Taarifa za NTV Wikendi. Vita vya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua sasa vimechukua mkondo wa vilivyokuwa kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wake wakati huo William Ruto. Wandani wa naibu rais hii leo wamemtolea kucha Rais Ruto kwa kile wanachodai kwamba ni yeye kupanga njama ya kumtimua Gachagua afisini, wakisema sasa wamechoka na umbwa wanaobweka na badala yake wanamwendea miliki wa umbwa hao. Ibrahim Karanja anaarifu. Kumekuwa na joto kali la kisiasa dhidi ya Gachagua kutoka kwa watu waliokuwa pamoja naye. Ilianza na wabunge 13 wa eneo la Mlima Kenya Mashariki waliosema hawana imani naye, kisha wakazuka wenzao 48 kutoka magharibi mwa mlima, halafu wawakilishi wadi na wazee kadhaa wakasema Gachagua hatoshi, wanataka mabadiliko. Ati wanatafuta wajumbe, wanapatia pesa, ati wanitoe kwa kiti ya naibu wa rais. Mumesikia hiyo maneno? Wenye kuchagua mimi ni nyinyi ama ni hawa? Wenye kuchagua mimi ni nyinyi ama ni hawa? Sisi tungetaka kuambia hawa, kama muko na shida na Rigathi Gachagua, mukuja mshitaki yeye kwa hawa na inchi hawa. Na imefika wakati wa kuongea. Tumeachana na umbwa, tunaenda kwa mwenyewe. Tumeachana na umbwa, tunaenda kwa nani? Kwa mwenyewe. Kwa hivyo tunataka kumwambia mdosi ambaye ni rais wa jamhuri, wewe umetukera sana na tumekuona mahali unatuelekeza na unatupeleka kwa simu kama tabia ya mlima, na tutakataa na tutakataa. Hatutakubali kwenda hiyo barabara. Wewe unataka kuanza mlima, umebeba grupu ya wabunge, umewajaza kwa state house kila siku na kuwapatia mandola, lakini ukumbuke kura ziko crowd, kura haziko na hao. Ati wanataka waondoe Rigathi Gachagua walete kibaraka yao, si ndio? Ati waweke mtu ya kukatwa namna hii, ya kukatwa namna hii, kwa sababu mimi nasimama kidete na haki ya raia, na mimi sikwezi kubalia Wakenya wafinyiliwe. Wiki iliyopita alipokuwa Nyeri, rais alitahadharisha kampeni ya mapema. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini huwezi kuturusha na wewe bado uko kwa siasa ya 2027 na unatuambia tuachane nayo. Hatusemi bottom, sasa ni ground up. Ground up. Lakini hata akijitetea Nairobi, kuni katika moto dhidi yake ulizidi kuongezwa. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki akijitosa kwenye vita hivi. Sasa kama Kindiki ndiye anafikia rais na anapeleka ujumbe wetu, kwani tutakataa kusema ni yeye? Wakati zinapangwa zinagawa, tukiangalia pale mbele yule tulituma hayuko, wacha tutume wale watu wanafanya nini? Wanafika. Ibrahim Karanja, NTV. Lakini tunamwambia haiwezekani.